bidhaa ndio hapa. Sasa kuonyesha. Haya ndio mahindi ambayo tunatoa hapa. Kwa hiyo ndio kazi halisi ambayo tunaifanya. Mimi na vijana wangu tunajitoa kwa moyo mmoja. Kwa hiyo tunategemea kwamba siku si nyingi hapa mahindi yatatoka. Okay? Yeah. Na kuna nyanya hizi hapa hizi. Hizi kama mnavyoona. Okay. Nishaanza kuweka. Okay. Hatujazipa huduma kali, huduma nzito, hapana. Ila tu tumegundua kwamba hali zenyewe na yeye iko vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwamba tumejaribu, naona kama zinaenda. Tutafanya na zenyewe panapo majaliwa. Bas. Yeah. Sindi? Ndio. Au nasemaje leo? Ndio hivyo. Au sio? Eh. Ni swala kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uwezo na afya njema ili tuweze kufanya hili swala. Ndio watu umetandika hii mipira hii hapa. Hii unaiona hii. Ili tusaidie baadaye. Kwa hiyo hii tutafanya kilimo kile kile kama huku. Mnakumbuka last time tulivuna majani hapa. Okay. Tulivuna majani hapa na mengine tuliacha hapo pale. So far ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba yanarudi tena. Haka nikapati kadogo kama majani ambayo kapo hapa. Lakini nikikwambia ni nguvu ya hapa ni kwamba tutaweza kuvuna mengi zaidi. Kwa sababu tunayahudumia, tuliyapalilia kama hivi tunavyoona hivi. Okay. Kwa hiyo majani ni mazao kama mazao mengine yoyote yanayohitaji huduma kamili. Sasa sio kwamba unapanda majani afu unayatelekeza. Huwezi kupata kitu. Okay? Pale tuna mbuzi pale. Tunafuga mbuzi. Okay? Hao mbuzi maana yake tunategemea kwamba hawatokuja kutoka hapo baadaye. Okay? Kwa sababu mazingira yetu haya yanabadilika. Watu wananunua viwanja. Okay? Kwa hiyo sehemu za kuchungia utakuwa hakuna. Ndio maana mbuzi wako ndani. Wanatoka kwenda kuchunga. Lakini baadaye hapo harakati nyingine zitakuwa kwamba mbuzi kukaa ndani. Ndio maana unaona hii live space ambayo tumeweka hii. Hii. Ili kwamba ikikua itasaidia kukinga waya huu.